are things we look for in people with starvation. Two of them had what we call cyanosis. Cyanosis is a bluish discoloration of fingernails. And by inference, we will be able to say that cyanosis was caused by maybe asphyxiation at some time. Nilienda kanisa kwa sababu nilimpenda Yesu kama kimbilio na mwokozi wa maisha yangu. Ukienda kanisa si unaenda kama mshirika, kama kwa Ezekiel, kama kwa nani, hakuna chenye mtu anao na promise, si kupromosiwa, sijui kufanya nini. Si unaenda tu kama mshirika tu, mshirika wa kawaida. Ama kuna chenye wa mtu ukienda kwa kanisa unapewa kweli? Mimi nilikuwa naenda tu kama mshirika wa kawaida.